Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji, leo nataka kuzungumzia kidogo kwenye mapenzi. Katika mapenzi kuna matatizo yanayohusiana na mapenzi, na matatizo yanayohusiana na mapenzi hapa nazungumzia kwa mtu kutokuwa kabisa na mwenza. Kama unavyofahamu katika maisha haya, kila mwanamume anatakiwa kuwa na mwanamke na mwanamke anatakiwa kuwa na mwanamume. Maana yake tunazungumzia kuanzia kwenye ngazi ya mahusiano ya kuwa na mpenzi mpaka kwa mchumba mpaka kuwa na ndoa. Sasa kuna watu na matatizo katika kila kona. Kuna ambaye hapati huyo mchumba mwenyewe au huyo mpenzi mwenyewe. Kuna ambaye kila anempata anapita. Hakuna mwenye malengo ya mwenye malengo naye. Kuna ambaye anampata wanapanga mipango mizuri lakini haifiki malengo mipango ile, mambo yanaharibikia. Kuna ambaye wamefanikiwa kufikia ndoa lakini ndoa yao haina maelewano. Hivi vyote vinawezekana kurekebishika, vinawezekana kutengenezeka na kuweza kuwa sawa sawa. Lakini matatizo hayo asilimia kubwa yanasababishwa na maadui ambao tuko nao karibu. Mafundisho yanasema kila mwenye neema, neema ile husudiwa. Wewe kuwa na mpenzi, hiyo ni neema, kwa sababu kuna mwenzako wanatafuta mpenzi hana. Hivyo lazima uhusudiwe tu, na katika kuhusudiwa ndio unaweza kufarakanishwa. Nitakutajia njia moja au mbili za kumuita mpenzi wako, za kumfanya asiyekupenda akakupenda, za kumfanya mume wako akawa karibu, ingawa ufahamu kwamba kila kitu kinawezekana. Hata kumfunga mume au mke asio kwa mwanamke mwingine, kumfanya mwanaume au mwanamke akakusikiliza, akakupatia pesa, akafanya kila kitu unachokitaka, hayo mambo yote yapo, yanawezekana kuweza kufanyika, ni utaratibu tu. Lakini leo nataka nikutajie njia nyepesi sana ambazo unaweza kuzifanya wewe kwa sababu ya kuweka mahusiano yako katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini kabla sija kutajia njia ambazo wewe unatakiwa uzifanye, hebu nikueleze kidogo nini wanachokifanya baadhi ya watu wenye hasad kukufarakanisha katika mahusiano yako au katika ndoa yako. Moja katika mambo au katika vitu ambavyo vinafanywa ili kuweza kufarakanisha katika mahusiano uliokuwa nayo, ili kufanya mkaachana na mtu wako au kufanya ndoa msifikie malengo au kufanya mkachukiana au mkagombana ndani ya ndoa au mkaachana kabisa. Moja ni kitu ambacho kinafanyika, adui huwa anachukua manyoya ya kuku anja chama, kisha anakuwa anayachoma kila siku. Lakini manyoya haya ya kuku anja chama anayachanganya na manyoya ya panya, anayachanganya na manyoya ya paka, hasa paka mweusi. Alafu kisha akiyachanganya pamoja, kuna dawa nyingine anachanganya. Hii siwezi kukutajia kwa maslahi ya kutokukufanya wewe kuwa adui kwa mtu mwingine. Maana kuna watu wanachukiana, anaweza akajifunza kitu katika klipu hii akaenda kuwafarakanisha watu vile. Kwa hiyo kitu cha kwanza, wanachukua manyoya ya kuku anja chama, kisha wanachukua manyoya ya paka mweusi, wanachukua manyoya ya panya, na kuna dawa nyingine wanaichukua ambayo sihitaji jina kwa maslahi ya umma, wanachanganya pamoja. Akishachanganya pamoja, basi kuna stylish ya manuizi ambayo anaifanya mtu huyo. Na njia hii anaifanya mtu huyo, anachoma yale manyoya kila siku inapofika majira ya saa 6 za usiku. Akifanya hivyo anatumia majina yenu, akifanya hivyo ndani ya siku 3 azifiki siku 3 au siku 7 azifiki, tayari mnakuwa mmekwisha achana. Lolote linaweza likatokea mkaachana, ukashangaa mpenzi mlikuwa mnapendana tu amekwisha kupita. Lakini njia hii inaweza kuwa nzuri kwa mtu ambaye unajua kabisa kwamba mume wangu kuna mwanamke fulani ambaye yeye ndio anamlaghai mume wangu. Unaweza kutumia njia hii kuwafarakanisha huyo mume wako na huyo mwanamke ambaye anakuvurugia ndoa yako, au huyo mke wako na huyo mwanaume ambaye anakuvurugia ndoa yako. Hii njia unaweza kuichukua, lakini ni njia ya kibinafsi ambayo utanitafuta wewe kwa wakati wako inshallah. Lakini akisha kufarakanisha, sasa kwa mtu ambaye anakusudia baada ya kuwa mmekwisha achana usiolewe tena upate nuksi, anafanya jambo lingine la ziada. Jambo gani analifanya? Anachokifanya sasa ili kuweza kukutia nuksi, anakutia nuksi. Na kitu ambacho anakifanya ili kuweza kutia nuksi, anamchukua kuku mweusi, alafu ile kuku mweusi anamlisha jina lako. Anamlishaje jina lako? Iko maslahi ya umma sitoieleza, lakini anamlisha jina lako. Akishamlisha jina lako pamoja na majani ya mbaazi, kisha anaenda naye mpaka jalalani.
Akifika jalalani anaenda kumzika huyo kuku mweusi pale jalalani, lakini anachokifanya anatanguliza ya iviza, alafu anamleta yule kuku mweusi juu alomlisha jina lako, alafu anakaa mule kwa siku tatu. Unaona, anakaa mule kwa siku tatu. Baada ya siku tatu anamfuata na kumfukua, kisha anakwenda kumzika katika maeneo ya makaburi tena kwa kutumia manuizi makali ya namna ya kukutia wewe nuksi. Baada ya kufanya hivyo anaweza, unaona, kisha anaweza akachukua na picha kabisa, na picha yako akaweka mule na mwingine mbali mbali. Lakini cha msingi anachokizingatia hapa anayefanya uadui huu wa nuksi, anachukua kuku kulingana na aina jinsia ya kuku, kulingana na jinsia ya wewe. Kama wewe ni mwanamke, maana yake kuku atachukuliwa jike. Kama wewe ni mwanaume, maana yake atatumika hapa jogoo. Utakuwa na nuksi baada ya kuachana na mpenzi wako au mume wako, hutoweza kupata mwingine tena. Sasa niachane, nimetaja hizo njia mbili tu, lakini zipo njia nyingi sana za kutia nuksi na kufanya mkaachana na mtu wako, ila hizo nimezitaja chache. Sasa nitataja njia moja au mbili. Ukifanya njia hii, Mwenyezi Mungu atakujalia wepesi. Yule aliyoko mbali na wewe ambaye hakupendi, basi anaweza kukupenda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitakutajia njia mbili tu. Njia hii ya kwanza ni njia ya kumuita yule aliyoko mbali na wewe kimahusiano. Kumuita, aidha pia amekutoroka, amekutelekeza, basi namna ya kuweza kumuita. Amekutelekeza mwanaume au mwanamke, amekuweka mbali katika mahusiano, basi unaweza kufanya ifuatayo. Unatafuta majani ya mnanaa. Unatafuta majani ya mnanaa, hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unatafuta chumvi ya mawe. Hicho ni kitu cha pili. Na kitu cha tatu, unatafuta manyoya ya mtoto wa kondoo anayemfuata mama yake. Yani mtoto wa kondoo ambaye bado ananyonya, si ana kawaida kumfuata mama yake nyuma? Basi ukifanikiwa kufahamu alipo hiyo kondoo ambaye anamfuata mama yake, basi manyoya yake kidogo tu, yachukue manyoya yake, changanya na majani ya mnanaa, changanya na manyoya ya na chumvi ya mawe. Ukishavichanganya pamoja, unaenda kutafuta mizizi ya pilipili kichaa. Nadhani ninaposema pilipili kichaa zinafahamika. Basi tafuta mizizi ya pilipili kichaa, changanya yote kwa pamoja. Ukishachanganya yote kwa pamoja, basi kuna njia nyingi za kufanya, lakini njia ile iliyokuwa nyepesi, hivyo vitu ulivyovichanganya pamoja, ikishafika majira ya usiku, basi chukua moto chotezo, alafu kisha choma huku unatia nia kulingana na shida yako, kwamba namtaka fulani bin fulani, na vizuri utumie jina la kwake na jina la mama yake. Jina la baba sio muhimu sana. Na kwa nini tunatumia yanatumika jina la baba na jina la mama? Kwa sababu mama huwezi kupoteza. Yaani mama ndo ana uhakika, yani mama ndo anakuwa uhakika wa yule mtoto ni wa kwake. Kim baba anaweza hata kusingiziwa katika maisha na hata isijulikane. Lakini kwa mama unakuwa umepatia kwa 100%. Kwa hiyo unatumia jina la kwake na la mama yake, kwa maana muomba fulani bin fulani, mtoto wa fulani, kwa hivyo na anipende. Hivi kama ilivyo pilipili kichaa, kama ilivyo kwa hiyo anipende, anirudie, hivi unaweza ukafanya hivyo. Kama upo katika haki, basi atakurejea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Utafanya hivyo ndani ya siku saba. Ndani hizo siku saba, kabla hujafikisha siku saba, basi kila kitu kinaweza kuwa tayari kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini hii ni kwa yule ambayo unamuita sasa, mpenzi wako yuko mbali, mmefarakana, na hivi hasa yule ambaye mmefarakana, yani unampenda alafu yupo karibu. Kama hakuna kizuizi kingine kikubwa, basi atarejea tu. Lakini nisaidie, kwa mtu ambaye wewe uko na mke au uko na mume lakini mapenzi yamepungua, yani uko na mtu katika mahusiano lakini unaona kabisa mapenzi yamepungua, mnasikilizana, mnapendana, lakini sio mapenzi yale, na unahisi kabisa haya mapenzi yanapoelekea, haya mapenzi yanaweza kuleta mfarakano mkubwa sana hapo baadaye, basi kuna kitu cha kufanya ili aweze kukupenda. Unachokifanya, unachukua, ukiweza unachukua maji, unaandika kombe, lakini hii ni skupe kwa sababu inaweza isikusaidie, kwa sababu wewe siamini kama kila mtu anaweza kuandika, isipokuwa vitu ambavyo unaweza kukifanya chepesi tu. Unachukua glasi ya maji, unasomea, unayaandaa maji, kisha yale maji unayasomea, ya wadudu mara 700. Lakini kile kifika mara 100, unatia nia, naomba moyo wa mtu huyu unipende mimi na mapenzi yazidi, anifikirie na nikumbuke mimi. Unayasomea mara 700,
alafu unasoma neno au jina ghalmash, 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 ili utalisoma mara 1000. Ukishalisoma mara 1000, kumbuka kila 100 unatia nia. Maji hayo unaweza kuwa umeandaa, unaweza kuwa umeyasomea aidha katika jagi, alafu atakaporudi huyo mumeo, atakapohitaji maji ya kunywa, basi unampatia ya maji yale ambayo umeyasomea, ambapo hataweza kushtukia wala nini, utakuwa tayari umekusha yasomea, muda yamekaa umeyahifadhi, kisha unampatia yale maji ya kunywa. Ukifanya hivyo siku 3 mfululizo, utaona mabadiliko yataanza kujitokeza. Mpenzi msikilizaji, nikwambie kitu kimoja, njia nyingi zipo za kufanya mahusiano yakarudi, njia nyingi zipo za kufanya asiyekupenda akakupenda, njia nyingi zipo za kumcontrol yule ambaye unampenda. Kwa sababu kipindi hiki usipomcontrol wewe, atakontroliwa na wengine au ushirikina utamcontrol. Kwa ni lazima uliokuwa naye uhakikishe kwamba umetengeneza mazingira kwa njia nzuri tu ya yeye kukufikiri na kuwaza kuhusu wewe. Mimi napatikana Mlandizi, ni wilaya Kibaha, mkoa wa Pwani. Doctor of Divinity, jina langu ni tabibu wa kiroho Sheikh au Doctor Hudhud. Nambari yangu ya simu ipo katika screen yako hapo, ni nambari ya simu ya WhatsApp 0657 990 471. Kama unahitaji dawa kwa ajili ya matatizo mbalimbali, athari za mashaitani, majini pamoja na uchawi, unaweza kupata mafuta ya annabati kwa ajili ya kujipaka kwa maradhi mbalimbali yanayokukabili. Unaweza kupata sabuni kwa ajili ya kuogea kwa watu walio stroke, paralyze na wenye ganzi katika viungo. Unaweza kupata dawa zingine za kula kwa ajili ya maradhi mbali mbali. Lakini ili kuweza kuzipata, basi wasiliana na mimi. Kwa wale walioko Oman, Alhaili Omani pale, nina wakala wangu ambaye anaweza kukupatia dawa hizi kwa wale walioko Omani. Insha Allah, kwa gharama mafuta tu kwa kule Omani ni riali 5 kwa chupa moja. Walioko Zanzibar, Unguja pale Kinuni, nina ndugu yangu Al-Akhi Ustadh Ismaili, utakupa namba zake ambazo utazipata pale, utahudumiwa insha Allah. Lakini kwa wale walioko mikoa hii ya bara, basi mimi ninapatikana Mlandizi, mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha. Mlandizi nadhani panafahamika. Basi hapo unaweza kuona na mimi kwa ajili ya tiba, kisomo na kwa ajili ya kutoshia matatizo mbalimbali na yale mambo ambayo yanakukabili. Nambari yangu ya simu ni hiyo ambayo nimeitaja. Kitu cha pekee ambacho ninakuomba ukifanye, hakikisha una subscribe katika channel hii. Hapo kwenye maandishi mekundu bonyeza subscribe, ili somo linalokuja likufikie vizuri na wewe uweze kuelewa, na dua ambazo tunaziupload kupitia channel yako pendwa hii. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha subscribe, alafu pembeni kidogo hayo maandishi kuna alama nyekundu, alama nyeusi ya kengele inajitokeza, pia ibonyeze ile alama nyeusi ya kengele. Tembelea katika akaunti zangu za Instagram, utanipata kwa Jitihada Online TV. Twitter utanipata kwa Doctor of Divinity, Dr. Hudhud. Lakini pia Facebook utanipata kwa Doctor of Divinity, Dr. Hudhud. Na page yangu ya Facebook ni Hudhud Dr. of Divinity. Nambari yangu ya simu nairudia tena ni 0657 990 471. Nifuate WhatsApp, namba hii inapatikana WhatsApp, tafadhali usibipu, piga au tuma message. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.